No go kwane kamo famu wa matondo manoria uria wanjikirio na ngoma ndange kogwo dako ya mathafata iti osonge muhera wa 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 moti ukire na ni kwanyita na ngai wega ta wega muhuri biasara wega to patreon wa JCM ogwetwa mo famu wa makondo nikorete haseke amuona amaketio akarigo ni wakuga na o ni thutha wa muini wega to ogwetwa wa Shuka wa mushando komurutera mukana muhio piu akemwira amo hoe mo hera mathafota iti matana thira kwaga guo amwane kania kinganga inde kawage thaka we wasuka arauga ati uria mo fam amwekire na manama yuraga ekiaga ati ona ngoma ni kunyakwa akauga ati akaubrania ndeto ciothe Thursday wona mo fam aga go cooperate oho ena maithori maige piu akauga ndangienda gwika undu ungithukiria mufa mucii wake riu gukariga kai hihi ni kaundu gakonainie na family we kai na wacuka auga ati aga thie nginya JCM ame occupy energies yake maruturure mufa mukou mamukanike anyoroke takaragita ando naori maigua gwari maraugira wacuka aheane sai ucio na ihenya pio amuto tiendete kuigirwo ati nginya mathafota 80 mathafota 80 makiwe do tengure tunywe kunywa we kwani konini. Hi guys, hope mko poa. So leo nimekuja hapa omuthe tiko inakuina, but I'm going to address someone juu nimefika mahali before we address it, the mudu mtu ameheshimiwa na watu sana, it takes a lot of effort na confidence. As in, where did I go na thaishi? I don't know. Mofa mama avocado. Matron wa JCM. Ile kitu linifanyia, ona goma diwishi ilia na inyoshu. And guys, acheni niwaambie niko na evidence. Kama mofa mata kuwa me apologize before, nampea tu kesho Tuesday na Wednesday. Kama hata apologize, Thursday na kuanika mofa. Na digia daje kiodo ugekudhu kiri ya waku. Dikweda. Niheshimu. Nitafute. Tika kujirata dunia de mwanamu. Deni kutu otile nabeshe shoshiote. Nore kekwire. Mwana wa mudhini ya tatagiru nika. Inanie dukunye deri ya kuwe. Hauta nyuzio woga. I will deal with you. Na ona waga ku apologize. Na kuambia iyo Thursday na kuanika hapa. Hapa. I'm going to deal with you. Ona kukani tha. No guire na guruturure. I have people who love me. Niko na watu wananipenda. Na wakijua kinyo umenifanyia. Wacha nikuambie tutadeal na wewe. Tutadeal na wewe. Na kupea tu kesho, mark my words. Na hii video kufikie Tuesday na Wednesday. Tupatane hapa. Washuka aradikia te mofam JM na kupea only 48 hours na sikuwa gopi. Ando na umabirio na karibi maruga te neke kasai wasura wabui wajihi aruga te 24 hours kama mi huwani. Wani tutachoka. Whatever you both shared, we were not there. Bring it on. But ujue kikuyu husema dhanisi ya mundru mesikora kwa igoti. Wewe dio utajichafulia CV siya mwanaume. Again bona hakutu hukutuposia hututufitisho ukipitisa dhono ukierekea na high heels vire unatishia vye huku social media na useme kire kimekuleta ama utulie forever. Sahi tunataka mapema dio best. Kama ni kulia tu liye tupone tuwete kumabo ikine. Make it 1 hour instead. Himabo isifikishe Sunday please.
Wadahu waroigate ihe si wadahu irogate peaye ye 2 hours please I beg you ngethe si faroigate hiyo masani mingi yaki kaini tukawagie karoigate atiria hiyo song na ni tushazoya crowd chasing tuko ready kufanya challenge mama with or without crowd na mofam challenge nayo tutakufanyia mofam sio mtu wa hizi takataka mofam DM haikosi wewe ni dancer wa hiyo song or picha yako iko kwa hiyo song tisa zonu 48 hours tutachoka sana 5 minutes is enough kama unaona kama mimi kiss my comment harakisha hichai sasa tutalala tukigoja we kwani mofam ameguza mulima si hata ungemwambia 45 minutes hiyo masani migi na tunaendea mulala haki kama ni deni ya kasusu upereka yeye smart girls by kesho asubuhi deni yatakuwa amelipa toi kangirire chai weo tana horam kasusu ukipereka ulikuwa unatuambia kwani yeye dio atakuwa mtu wa kwanza mumekosana na yeye sema unataka kuwa brother basi na kampuni gani ukipitisa dhono 48 hours atachoka sana hadi anaweza fit wana wa is enough hii hatu taikunywa mofam isakugai siku hizi ni tea after tea kusikizwa vizuri sana some unataka kutuambia ara hey anyway we are waiting lakini we like it when it's still hot hey emoti da sai kai wai guru ni ge oke to ke onywe kari ki we woi iyo ni credit wanina tatiga reu ukienda kugura credit ya Safaricom Airtel kana Telkom turahuthira mpesa hau halipa na mpesa pay bill ukamimida business number ya 378378 account ugekira namba yaku ya thimu amount ugekira muigana wa credit area urenda kugura wekira pini ya kuri uga confirm ati uragura kuma gwa tubonge plus hau hau ukamukira airtime yaku thimuini hapo hapo hatire kuria maregu na ungikorwa nduri na kashi mpesa ini yaku ndukamake ndukahure ngoro don't beat your heart amu no fuliza airtime na ungigia gathina ogothe ukigura ri ndutume message iria mpesa megugucokeria watuma mbeca kwi namba ya 456 wamukira uteithio hau hau na tamaka ni ukumenya riu reverse call ni urathimirwo mundu wakwa ndugure krediti wigire ke emergency Jerry Fotera seseni ya musenene ko kuma hathini wa YouTube gikuria na gitio tukia wa subscribe go share na go comment kenda wa video ino na ndukariganirwo ni gutrumirira thini wa TikTok na Facebook musenene ko ni jitago musenene ki wiga tu